Hala wapenzi, mambo vipi? Karibu karibu sana Mishono mipya, mdada mrembo, mdada unapenda kupendeza. Karibu tuangalie Mishono mizuri, classic design za kisasa kabisa. Za Mishono yote inayokuwa inatoka kila siku. Stay tuned Mishono mipya. Subscribe ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji. Tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya na nzuri kabisa. Za Mishono yote mipya, Mishono yote inayotoka inayobamba kila siku, back to back Mishono mipya kila siku. Design mpya za kisasa za kaftan, bubu, sketi na blouse, magauni ya solo, bwanga, magauni kwa ajili ya harusi, party, kitchen party, bridal shower, baby shower na kadhalika. Hivyo basi natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Tafadhali angalia hadi mwisho. Like video hii kwa video nyingi zaidi na tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona mpenzi mtazamaji. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho ili uweze kupata chaguo sahihi na bora kabisa la mshono utakaokupendelea. Asante kwa kuwa nami, karibu sana. Like video hii, tukutane hapo sehemu ya maoni, sehemu ya comment, share na wengine, enjoy.